niko class moja na yeye. Oh, class moja na yeye. Kwenye ni wapi? Naishi tu hapa, mimi ni jirani naishi. Nasema ushago, sisemi hapa Nairobi. Kwetu natoka Shabakali. Shabakali? Yeah. Oh, hapo pale napajua. Shabakali wapi? Na pale... Mi hiki tu hata niko confused. Tena mimi nimekuwa shule. Eh, my name ni Maliza. Mimi naona na blow poa. Mimi naona na blow poa. Iko sawa. Mimi nimeassume nikakijana tu. Sasa wewe kwanza umemuita babe, mimi kwanza nikachanganyikiwa. Iko mimi na. Nimesema babe. Tumebaliza reaction kwa wao wili. Iko sawa. Iko sawa. Sio iko sawa. Wacha blow mimi. Sio iko sawa. Mimi nadhani nimeinama. Unajua kama ni mzali na kama kuzana na kuuliza. Lakini unajua mainama na mrespect nadhani yeye ni budako. Kaini kwa poto ungekotisha sema swear relax. Mimi ndio na azimu ndio na vijana. So mimi nimekuwa na kwanza nikachanganyikiwa. Wewe uko sawa una chiza ile ya hautaki kuchoma. Simu yake iko inalia. Git waita break inamaanisha sawa. Wewe utakuwa normal. Git utapiga iko tu sawa. Lakini venye ameita huyu babe maicha kubonga. Maicha yanatulia. Zile za like okay. Ndio nasema sasa hivi mgeenda kutoka ndio bali itabidi urudi. Nitakaa hapo ni sisi mnaendelea na chichati. Ndio niseme baba na tuongee kidogo. Eh, alafu utoke. Mkifinyaniana hapa ndio hiyo swali ya sasa hiyo. Hey, bwana umeniaga babako, babe umeita umeitana babe kama ameita babe ama baba. Sasa ulikuwa umekujia nini hapa? Ni assignment flying kwa kwetu. Babe kwa kidogo tu. Ndio nilikuwa nataka tusaidiane kufanya. Oh, assignment. Na just kia babe yangu. Iko sawa. Iko sawa. Unajua Maina anaambia bado respect ya. Huu ni kama mkoma na D. So ile acha malizie kumwambia alafu anataka. So wewe sema tu hivyo, alafu ukifika nje hakuna mtu amekuja. Mwambie babe kuja. Wewe. Sawa. Sasa hiyo babe kuja ya pili ndio itakuamsha. Hiyo mwezi. Bebe bukuja tungi. Yeah, hii mwezi next. Hiyo ukimaliza, na babako anaitwa nani? Bebe kuja. Ai. Sasa. Pole. Ai, bae utamana mimi amegongwa. Amegongwa kichwa. Wewe. Kamaingia kwa masikio ni? Imegulize. Wewe. Na sasa ati umeniambia baba yako anaitwa nani? Record ni wake red my friend. Ako sawa huyu. Sasa ina wake red mbili. Kama TV. Action. Umesema beba ama baba? Nani usoma na bebo wake pia wewe? Ni nini nakusumbua kierere kwa wenyewe? Wewe. Wewe dada. Ndio si lazima unoe mikono yote. Kuna technique yangu unaweza namisha hivi mkono yale. Ama wekele kwa mabega. Hebu chukweni muunue juu. Hebu chukweni muunue ni mingi bende. Hii mbona hii. Haya, haya. Hii da bana jupa. Hivo. Unnecessary information for now. Action. Babe si ukuje. Goja kazi. Maina alikuwa anakuangalia. Maina stop admiring me. Haya. Ah, iko sawa hata. Ni after Cunningham anakata. Cunningham. Yes. Cunningham ni mdu. Haya. Ati wewe singize umeipa. Action. Naitwa wewe. Wewe. Mkuanga. Kuje. Ngoja. Nante na ufara nimwambia tu nini. Nini mko sawa? Shida ni huyu jamaa. Boleni. Wewe mpiga bomu. Unaona hiyo bomu amepiga hedi. Unaona? Hadi sauti ikasikika. Kwenye mko wapi? Babe si ukuje. Umeita babe ama baba? Nani usoma na babe wake pia wewe? Wewe nani anasumaga na mtoto wake? Nini nakusumbua wewe kijana wewe? Unalipaga hii nyumba wewe? Wewe unasimama ukienda wapi? Wewe ni unafanya nini na mtoto? Nafanya nini na mtoto wako? Wewe unafanya nini na mtoto wako wewe? Ni mtoto wako, ebuka hapa uniambie wewe ni nani? Mnasomaga pamoja wewe? Eh. Mnasoma nini? Si tunasomanga nini? Mnasoma nini? Si broadcast journalism. Wewe unafanya nini? Wewe unamfundisha nini? Unafanya chemical engineering. Wewe hii kitambi yote unamfundisha nini? Eh? Hii kitambi yote unamfundisha nini? Kutoka hapa, toka. Nitoke niende wapi? Wewe unalipaga rent kwa nyumba? Unalipaga rent kwa nyumba wewe? Babe, kwani nani? Unalipaga rent kwa nyumba wewe? Babe, ni nani? Unalipaga rent hapa wewe? Mwenye atashinda ndio wangu. Eh? Unalipaga rent hapa? Sasa wewe.
Toka. Ah we. Toka hapo uende bana. Toka na hizi ndevu zako. Sisi nimetoka moja story za shule. Mbona unasema babe anasimama anasimama akienda wapi? Babe mimi sijui relax. Relax, msiju. Nataka nipano na sikari nikufe? Au sikufe. Ah, hata staki kukaa hapa, kuja tukae hapa. Kukaa. Na ama yeye uone anakula pesa zangu? Gani? Ah. Amenikumbusha venye tulipigana maumau huyo. Hey. Hebu.